Ina maana Masaili wana mahusiano na yule mwanamke. Mika, mlemavu wa ngozi. Jamani, nini hiki? Jamani, nini ndo umbea wako? Sasa mtu mtia nini haya? Mtu unataka ubuyo alafu na unakula kumeza peke, mambo yake nini sasa haya? Jamani, najuta mimi, najuta. Mimi nitajieleza vipi sasa? Nitajieleza vipi? Hea tazani. Nye, mimi naenda. Chifu wangu mtukufu uliyetukuka wa ardhi hii ya dunia, nikuombe na niwaombe wana ardhi wenzangu wote, kwa makosa aliyofanya mwanangu chifu, na kuahidi nitamleta mwanangu mikononi mwako na umpe hukumu yote na stahili katika ardhi hii ya dunia. Nakuomba tafadhali, niko chini miguu yako. Chifu wangu, nimekushika miguu yako kwa kuthamini utukufu wako na uongozi wako bora. Niko chini ya miguu yako, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mwanangu amekosa. Nitamleta chifu wangu mikononi mwako mimi mwenyewe. Nakuomba chifu. Heshima yako chifu. Heshima yako chifu. Mwanangu, umenizalilisha sana mimi baba yako. Sana. Sikutegemea kabisa kama ungekuwa na moyo kama huo wa kutomuogopa Ndeka. Sikutegemea. Masahiro. Ndeka. Ndeka. Ndeka we mwana mwali. Ndeka. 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 Baba, nitakutazama kwa macho yangu yote babangu. Kesho ukiamini, muda wote niko na wewe babangu. Ni heri kuhama kwenye ardhi hii ya Donyi kuliko kesho kushuhudia kifo changu. Babangu, hii ni ahadi yangu kwako yenye nguvu. Nitarudi. Nitarudi tena kwenye ardhi ya Donyi. Masaili. Naam. Katika kijiji cha Donyi kuna maradhi mengi sana. Na mwenye maradhi hayo ni mtu muhimu sana kwako na kwangu.
bila shaka atakuwa babangu huyo. Si ndio? Ni chifu. Tiba yake ninayo mimi. Nampelekaji ni wewe. Sikiza Ndeka. Kama ni chifu, mimi sipo tayari kupeleka dawa. Sipo tayari kabisa. Chifu mimi, hapana. Hapana, siwezi kupeleka dawa kwa chifu. Chifu kumbuka hakutaki wewe Ndeka mpenzi wangu. Chifu hakutaki wewe kwenye maya yake. Mimi napata hapa kumpelekea ujasiri afe tu. Masailo, hata wewe huwezi kuwa mlengo wa kufikisha dawa kwa chifu. Utaifikisha kwa baba yako. Baba yako ndiye atakayempelekea chifu. Sawa. Hapana bwana, mimi Ndeka kiukweli bwana, hata maisha haya ambayo tunaoishi sasa hivi ni kwa sababu ya chief. Eti leo nampelekea dawa. Mimi nikwambie tu ukweli, nafanya kwa sababu unataka, lakini sifanye kwa mapenzi yangu kabisa Ndeka. Usijali. Itakuwa ni salama sana. Kwa kuwa tunaenda kunusuru maisha ya mtu muhimu sana katika kijiji cha Doni. Sawa. Nimekuelewa. Lakini nafanya kwa sababu wewe ndio umetaka. Sifanye kwa ridhaa wala mapenzi yangu mimi. Nafanya kwa ajili yako. Njoo. Ndeka. Ndeka. Ndeka wewe mwana mwali. Ndeka. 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 Ndeka we mwana mwali, Ndeka. Baba. Baba. Nani? Nani saizi? Mimi Masairo baba, fungua. Vipi kuna saizi? Hakuna shida baba. Baba, chifu anaumwe. Ni kweli anaumwe, wewe ulijuaje? Nitakueleza kila kitu, lakini kwa sasa ukifanya hivyo hautaishi tena kwa mashaka, na utaishi kwa amani, kwa uhuru pia, kwa sababu mtu kumsaidia mtu muhimu sana katika ardhi ya Donia. Kila laheri baba. Sawa. Ndeka. Ndeka. Ndeka we mwana mwali. Ndeka. Heshima yako mshauri. Maskini. Pole sana chifu wangu. Pole chifu. Mizimu ya kwetu, msaidie ni chifu wetu. Maskini. Chifu wangu mtukufu. Niko chini ya miguu yako. Na kuomba tafadhali, tafadhali. Nifuatane na binti yako Kibena. Ili nikakutafutie dawa ya kukuponyesha uhai wako. Na kuomba, tafadhali. Na kuomba chifu wangu. Kibena. Unatakiwa ongozane na Mzee Sisili kwa lengo la kufuata dawa ya kumtibu baba yako. Au mnasemaje wanakijiji? Aswa ni sawa. Itakuwa vizuri zaidi. Lakini itakuwa vizuri kama hiyo dawa itamponya chifu. Na hata Mzee Msisili atapunguza chuki kidogo. Na lakini ataanza kumpenda upya. Ya kweli,
Mzee Msisiri. Naam, shauri. Kuwa huru kabisa. Mimi nakuruhusu kwa roho moja kabisa. Hilo lifanyike, kuwa huru kabisa. Asante sana mshauri. Alibeba Kibena, lakini kwa bahati mbaya alikamatwa na mnyama mkali.